Lakini moja ni kuwaeleza tu kwamba serikali iko pamoja na nyinyi. Tuna mategemeo makubwa kwamba mna uwezo kabisa wa kushinda. Most of you are professional players. Surely you don't expect kwamba mtakuwa cheering kwenye uwanja huo. You are used to be playing kwenye hostile grounds. And that's professionalism. That's professionalism. Kwa hiyo nyenye mconcentrate kwenye mpira. Haya mambo mengine mtuachie sisi. That's why we are here. We are here actually kuangalia haya mambo mengine. Nyenye angalieni kocha anasema nini. Sikilizeni kocha. Haya mambo mengine tuachie sisi. Na kina Barbara hapa na wengine. That is our job. Watanzania waliopo Afrika Kusini wangependa wote yani waje hapa. Lakini haikuwezekana. Najua bado kuna kipindi cha COVID hapa, bado kuna restrictions za watu kwa wengi, lakini tumeweza watu wa balozini na baadhi ya mashabiki waliokuwepo kwa pamoja na tunaendelea kuwapa support. Tutakuwa wote siku ya Jumapili kwa shangilia, lakini najua sauti zetu tutashangilia kwa nguvu kweli, lakini lazima sauti zetu zitakuwa draft ya. Sauti zetu zitakuwa kidogo sio kama zilivyo kwa. Tutapata muda tena kuongea na nyinyi kabla ya mechi. When will that be? On Sunday we'll be together kuwapa morali, lakini tupo nyuma yenu. Tunawatakia kila la heri. Nazungumza hivyo kwa jina ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi.